ya kwamba imesemekana lazima Mpuri mtu aburi apande maua ama nyasi kabla Christmas. Na ni mpango ulifanyika siku ya Monday ama Jumatatu iliyopita, ya kwamba walikutana karibu watu 6-7 mahali kwa nyumba ya mtu. Tumeandika statement hapa iti ya kwamba Mpuri mtu aburi ndio mtu mbaya katika Meru community. Na mkitaka Meru iwe na amani ama tuendelee na county na njia mbaya haina furugu yoyote, lazima muite Mpuri mtu aburi tukae naye chini. Mtu mmoja alisema kwamba Mpuri mtu aburi ameweza kuongea na yeye na sio na mambo, lakini ndaka moja kiongozi wao alisema kwamba hakuna maana ya kuongea na Mpuri mtu aburi, kiongo wa kiongo tumtoe hapo na hiyo story ishe. Nimekuja hapa kuandika statement ya kwamba maisha yangu yako hatarini. Na Wakenya na serikali yetu mjieti ya kwamba maisha yangu yako hatarini. Check. Antu wa baba, mutongeria waorere aririe.